sifa zote na utukufu zimrudie Bwana Yesu. Na hapa ni Mizizi Kwaya wakiongozwa na Miri na pia Lawrence wakiwatia na moja ya kiroho. Wanakwaya twende kazi. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa, ishi sasa, kumtazama Yesu. Rafiki yangu ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, tazama, ishi sasa, ishi sasa, kumtazama Yesu. Yesu utauona ukimtazama tu, haleluya, wokovu ukwemke kwa Bwana. Tazama Yesu, tazama, tazama, ishi sasa, ishi sasa, kumtazama Yesu. Kongole Mizizi Kwaya kwa kujitoa mhanga kueneza injili yake Bwana Yesu. Na basi sifa zimrudie Bwana Yesu, nazo baraka ziwamiminie ninyi pamoja na wapendwa wenu. Hallelujah, glory be to Jesus, and welcome to Mizizi the home of God.